Rebeka. Mtoto yuko wapi? Mtoto yupo naye muongelea. Usijizime data. Nadhani unaelewa kwamba kwenye hii nyumba kuna mtoto mmoja na ndio mtoto ninayemzungumzia hapa. Na sidhani kama kuna mtu mwingine anaweza kawa anajua alipo zaidi yako. Kumbe unamuongelea Nirham? Hayo maneno umekuwa ukiyarudia mara kwa mara kwenye masikio yangu. Na laiti ingekuwa ni mahubiri, basi ningekuwa nishaokoka. Nirham ni jukumu lako wewe na sio jukumu langu. Kwa hupaswi kuniuliza mimi Nirham yuko wapi. Okay. Sasa nadhani ile siku ambayo nilikuwa naisubiri ya kukuonyesha nini maana ya kukuambia kwamba huu mwili ni wembamba wa leli imefika. Rebeka, wewe haunijui. Acha! Mwenyezi Mungu aliweka fumbo kubwa sana hapa duniani. Maana tunaishi lakini hatujui siku wala saa ya kuondoka sasa hapa duniani. Pole sana Rebeka. Fumbo. Hapa mnavyoniona nimetoka hospitalini. Uhakiki kama ni yeye ama sio yeye. Na nimekuta kweli ni yeye. Na nimeshafanya taratibu zote za kumhifadhi mochwari. Aikani amefariki. Amefariki kwa ajali ya gari. Tena ajali mbaya sana. Hebu kaa utulia hapa. Kuweni watulivu katika kipindi hiki kigumu.
Baba, na mtoto hayupo pia. Nilimpeleka shule lakini nilipomfuata amechukuliwa. Na sijui nani aliyemchukua. Swala la mtoto niachie mimi. Nitakapomaliza habari za msiba, nitaishughulikia swala la mtoto. Wala usitie shaka. Cha msingi wewe nenda nyumbani. Taratibu za mazishi mimi nitashughulikia kwa kila kitu. Taarifa zitakuta kwa nyumbani. Lakini baba, inawezekana Jaika niazikwe bila mwanae. Nimesema nenda nyumbani. Ukifika huko, kila kitu kitakuwa sawa. Pole sana. Nyamaza. Nyamaza. Natamani nikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea. Mana binadamu wananiudhi, kila siku kwangu majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani, sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda Kwa nini umemuua mume wangu? Nakuuliza, kwa nini umemuua mume wangu? Ni mimi nimeua ama nyinyi ndio mloua? Mimi nimefanya kile ambacho nyinyi mlichokuwa mnataka. Na amekufa aliyekuwa anatakiwa kufa. Aliyekufa hakutakiwa kufa. Mmenikosea sana. Kwa nini mume wangu? Kwa nini mume wangu? Kwa nini Haikani? Kwa nini Haikani wangu ndo afe? Na si Happy. Mimi nilitaka Happy ndo afe, sio mume wangu Haikani. Mmeniulia mume wangu kwa makusudi. Na kuuliza mume wangu kwa makusudi. Hamtakiwi kunilaumu mimi. Mizimu ndio imefanya kile kitu mlichokiomba. Happy, umekuwaje tena? Yaani mdogo wangu, usitaki kuniambia kwamba umefukuzwa kazi ndio maana unalia. Kwamba unaogopa kuja hapa nyumbani, kwamba ni jehanamu au motoni au vipi? Mami sikuelewi. Kila siku ukija hapa unalia. Ukija na furaha siku moja, wiki nzima unakuja unalia. Shida nini? Amekufa dada. Amekufa nani? Rebeka. Oh, Mwenyezi Mungu. Mizimu ya hii hali zimejibu. Hakika leo nafurahia. Haikani dada. Haikani? Haikani amekufa.
Anti, umekuja? Anti, mbona ulikuwa unalia? Au kwa sababu yangu? Kwa sababu ulienda shule hujanikuta? Nisamehe anti, sikutaka kukuumiza. Natamani kujua ilikuwaje. Kwa nini umetoka shule peke yako? Na hapa umepajuaje? Ameleta Anko Rafiki. Anko Rafiki? Ndo nani huyo? Ni mtu mzuri sana. Alafu ameniambia umsubiri mpaka atapokuja hapa kunifuata. Karibu mister. Asante sana. Kwema? Kwema. Vipi, umepotea siku 2-3 sijakuona na sio kawaida yako. Nadhani ni changamoto tu za kidunia, lakini tupo. Karibu sana. Mwalimu, kama hutojali, nilikuwa na shida na Nilham. Kuna dharura imejitokeza nyumbani na mhitaji muda huu. Okay. Sawa, ngoja nikuitie. Guess what? Fumba macho yako. Okay. Salam. Nimeletea hivi tu. Hapana. Na kuna sehemu pia nataka nikupeleke. Usijali. Nimeshaongea na mwalimu. Kweli? Karibu sana. Asante sana mwalimu. Bye Miriam. Bye teacher. Okay, see you tomorrow. Okay. Ni mtu mzuri sana. Ukiacha wewe ndio yeye ananisaidia. Halafu anti na nikiwa siko sawa anachezaga na mimi. Sawa, lakini mimi nataka nifahamu japo jina lake. Aliniambia nisimwambie mtu yoyote, ila usijali anti, nitamwomba niwakutanishe kwa sababu nawapenda wote. Fumbo Sawa, nimekuelewa. Anti, mbona kama bado haupo sawa? Hakuna kitu.
kwa upande wangu. Aniona sana tuna. Kwa nini umeniulia mume wangu? Kwa nini umeniulia mume wangu mtaa? Kwa nini uko upande wangu? Kwa nini uko upande wangu? Kwa nini kila mtu uko upande wake? Kwa nini kila mtu uko upande wake? Kwa nini? Kwa nini uko upande wake? Rebeka, kila mtu ana machaguo yake. Kama ilivyokuwa kwako wewe, chaguo lako ni Icon, basi hata mimi chaguo langu ni Fumbo. Binafsi hata mimi hilo fumbo lenyewe siwezi kulifumbua. Habari wapendwa, kwa majina naitwa Rebeka Kasisi, ila alimaarufu kama Rebeka. Habari zenu wadau wa tamthilia ya Fumbo, jina langu naitwa Epifania Binagi, alimaarufu kama Happy kwenye tamthilia yetu. Mimi sina roho mbaya hiyo, ila tu nilicheza kama uhusika wenyewe unavyonihitaji. Ukibisha muulize mamangu mzazi, ananijua vizuri sana. Niko hapa kama mwongozaji ambaye ni director na mwandishi wa tamthilia hii ya Fumbo, na hapa ndo mwisho wake tuenda kuifunga. Kiukweli nawashukuru sana kwa kuwa pamoja na sisi tangu mwanzo, lakini kama wahenga wanavyosema, chenye mwanzo hakikosi kuwa na mwisho. Na huu ndio mwisho wa tamthilia yetu ya Fumbo. Tunawaahidi kuwa tutawaletea vitu vizuri zaidi ya Fumbo. Tunaomba muwe pamoja na sisi, tunawategemea sana. Bila nyie sisi sio kitu. Kwaherini, nawapenda sana. Nawapenda sana. Tunaondoka kama hivi, tunaondoka. Natamani niikane hii dunia, na maumivu yamenizidi, wenda kila nalofanya nakosea, maana binadamu wananiudhi kila siku, kwangu majonzi, furaha imeniondoka, natafuta japo amani sioni, mbona imenitoweka, nikisema labda nilie sana, maumivu hayaniishi, maana nikisema nivumilie labda machungu hayazoeleki, ila moyo fumbo, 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 fumbo. Ndoto zangu kuwa na
kwa siri natunza ndani. Amani kwangu kupendwa nawe, na nijilaze kwako begani, maana vitendo vyangu uoni.